Katika moja ya vitu ambavyo bila shaka vinaweza vikakuondoa katika kifungo fulani cha kimawazo, kinaweza kikakuondoa katika umaskini fulani na kukupeleka level nyingine kabisa ya mafanikio, ni kitabu. Uwezo wa kusoma kitabu, kupenda kusoma kitabu na kujua kitabu gani usome na kutafuta kitabu cha kusoma. Basi hivi ni vitu ambavyo vinaweza kukufanikisha vizuri sana. Karibu sana kwa tusome pamoja, na leo hii na kitabu kingine kipya kabisa. Tena kiko sealed. Tutakiongelea kidogo na pia tutakufahamisha jinsi gani unaweza kukipata kitabu hiki. Kinaitwa Karibu na Wewe. Kimeandikwa na Majaliwa Anania. Hey, tumerejea tena. Mimi naitwa Ezden Jumanne. Hii ni Success Path Network, each one teach one. Bwana, niko na Hassan aka Pacha nyuma ya kamera, anafanya mambo sio, na pia jamaa anafanya editing. Siku moja nitamfanyia interview. So karibu sana. Kwa wale wageni, tafadhali hakikisha una subscribe, una comment, una like, una share kwenye channel yetu. Kuna mengi sana ambayo ya kujifunza hapa. Hii sio channel ya bla bla, ni channel ambayo una enjoy, unakuwa entertained, lakini same time unapata deals ambazo zinaweza kufanya kwa kupata hela pia. Ukienda kupata hela kupitia idea zetu, sio mbaya ukaleta commission siku moja nini, no problem. Tutampatia hata jamaa wa kamera nini, au sio? Yeah, so leo nataka tuongelee kitabu kinaitwa Karibu na Wewe. Nafikiri unaweza kuona kiona kwenye screen hapo. Karibu na Wewe ni kitabu ambacho kimeandikwa na mwanadada anaitwa Majaliwa Anania. Ngoja nikuelezea historia kidogo. Siku moja niko Instagram, nilikuwa naangalia nafikiri page ya nikakuta yuko kwenye uzinduzi wa kitabu. Kitabu kipya Bongo, okay? Nikaona wow, kitabu kizuri. Nikamuona kuna dada mmoja, basi nikaingia kwenye account yake, nikaona nikasema kitabu kizuri, basi nikamwandikia tu DM, nikamwambia nafahamu nataka kujua kitabu gani hicho. Akanielezea, nikamwambia basi nakihitaji, basi kweli akaniletea, nikakipata. Kwa hiyo kopi yangu mimi ninayo tayari. Kwa hiyo na wewe unaweza kupata kopi yako, nitakueleza mwishoni unapataje kitabu hiki. Endelea kufuatilia, lakini maelezo yote yatakuwa kwenye description, namba nini na kila kitu. Unaweza kukipata, kinauzwa nafikiri ni bei rahisi sana. Sasa let's do it. Tukitazame kidogo, kwani kichane kabisa. Hii inaitwa unboxing. Kitabu kinaitwa Karibu na Wewe. Ameandika anaitwa Majaliwa Anania. Dada anayeonekana kwenye cover ndio yeye mwenyewe anahusika na kitabu hiki. Na kama kawaida huwa napenda kidogo kukisoma hapa nyuma, kwa sababu hapa kwenye blab huwa mara nyingi panaelezea sana kitabu kinahusu nini. Amesema hivi: wewe halisi ni rahisi kujifuata, kufuatwa pia kukutana na vitu vyako. Afahamuye uhalisia wake ni yule ambaye karibu na yeye, yani haishi maisha ya kuiga wengine, maisha kivuli cha wengine. Yupo kwenye mfumo wake wa maisha. Aliye karibu na yeye lazima awe karibu na Mungu ambaye ni chanzo cha maisha yake. Aliye karibu na yeye lazima awe karibu na Mungu. Yani wewe ukiwa karibu na wewe mwenyewe, maana yake ni kwamba wewe ukiwa unafuata maisha yako, sio wewe unafuata maisha ya watu wengine. Nimependa hii. Anasema akimfahamu Mungu inampa kujifahamu yeye, na ndio kufanikiwa kwake katika maisha ya nyanja zote. Very nice. Hapa chini kuna wasifu wake kidogo, labda tuupitie tupate kumfahamu. Anasema Majaliwa Anania ni mwandishi wa vitabu, ana shahada ya ualimu kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Kitabu kingine ambacho amekiandika ni Binti na Maamuzi. Mwandishi anaitaka jamii kila mmoja kuwa na mfumo wake wa maisha, yani kuishi katika uhalisia wake. Itawezekana endapo utajifahamu, na kujifahamu ni matokeo ya ukaribu wako na wewe. Wow. I say, unaweza ukaishi maisha mazuri yale unayotaka wewe ikiwa utajifahamu. Na kujifahamu ni matokeo ya ukaribu wako wewe na wewe mwenyewe. Kujifahamu vizuri zaidi. Sawa sawa. Kuna siku niliwahi kusema, ngoja niseme hii quotation. Inasema in life someone else can take you to a journey within yourself that you can never go by yourself. Kwamba kwenye maisha kuna mtu mwingine anaweza kukupeleka katika safari ndani yako ambayo wewe huwezi kwenda mwenyewe. So mwandishi wa kitabu pia anaweza kufanya hivyo, kwa sababu mwandishi wa kitabu unaweza kusoma kitabu na ukatambua vitu vingi sana, ukagundua vitu vingi sana, ukaanza kujifahamu wewe. Ina maana mwandishi anakuwa amekupeleka kwenye ile safari ndani yako ya kujitambua ambayo huenda wewe huwezi kufanya mwenyewe. Kwa hiyo ili kuboresha hilo, jitahidi sana uongeze speedi katika tabia yako ya kusoma vitabu. Tupitie aliyomo kidogo. Kuna Karibu na Wewe. Elewa mfumo wa maisha yako, uhuru wako, jikaribie ujue tabia zako, utambuapo upo katika nafasi fulani. Jikaribie ujue tabia zako, anasema una nini, ukurasa mpya wa maisha, usijipoteze, ukaribu wako na Mungu ndio kujikaribia wewe binafsi na kujifahamu. Ukaribu wako na wewe pia, ukaribu wako na wengine, kujifahamu wewe ndio kufahamu kwako. Na chapter ya mwisho inasema penda maisha yako. Mara nyingi ninachofanya
huwa katika kukielezea kitabu, hiki ni kitabu ambacho binafsi nimekisoma, sijakimaliza, nimefika kama katikati. Na ni kizuri kwa kweli. Kwa hiyo ili nikueleweshe, ngoja tusome kitu kimoja. Tuangalie chapter moja hata kwa ufupi. Kuna chapter moja inaitwa Penda maisha yako. Hii ni chapter ya mwisho kabisa. Ngoja tuiangalie chapter ya mwisho kabisa. Ikiisha hii chapter, najua lazima wewe mwenyewe uanze kukitafuta kitabu. Ni chapter ndefu kidogo, so nitaipitia kidogo tu ili tupate mwanga tujue inavyoenda. Anasema hivi, penda maisha yako. Chapter number 11. Anasema tambua kwamba mwanadamu yoyote zipo nyakati ngumu anazipitia kiasi cha kuona hawezi kuendelea mbele zaidi. Kiasi cha kukata tamaa. Usiumie kufikia hatua ya kutoyapenda maisha yako kwa nyakati ambapo unaona mambo hayapo sawa. Yule unayemwona ana furaha, si wakati wote maisha yake yanakuwa ya furaha. Kuna wakati na yeye anajisikia vibaya kiasi cha kusononeka ndani ya moyo wake. Yule unayemwona ana ujasiri sana katika maisha, upo wakati pia ambao hata yeye anaogopa na kuwa na maswali kama itakuwaje, nitafanyaje, na asiwe na majibu ya maswali hayo kwa wakati huo. Nikukumbushe, wakati au nyakati ngumu sio wewe peke yako unapitia. Anayecheka sana sasa kuna wakati analia pia au atalia pia. Wewe pia zipo nyakati ambazo huwa unakuwa vizuri na unazifurahia. Kama hivyo ndivyo, basi usiyachukie sana maisha yako. Asiyeyapenda maisha yake ni mtumwa. Maana hapa ni kuyapenda maisha yako vile yalivyo. Sio kwa sababu unapitia matatizo sasa hivi ukao unajua na wendo wa namna hiyo, hapana. Wala unaoona wana furaha leo, kuna siku wanakuwa na huzuni pia. Lakini hata wewe ni shahidi pia, inawezekana jana ulikuwa na furaha sana lakini leo una huzuni. So maisha yako kama cycle, kuna ups and downs. Kuna muda tunakuwa juu, kuna muda tunakuwa chini, ni kawaida kabisa. Mungu aliyetupa uhai anataka tufurahie maisha, pia tufanye vile yeye anataka. Na tunaweza kufurahia kwa kumtumainia na kumtegemea yeye katika mambo